ya kwanza. Je, uko salama? Niko salama, niko mzima, nimeokoka Yesu na Bwana. Ah, tunashukuru. Ah, tungependa tuweze kuongezea sauti. Unajua kwamba ulipata chai asubuhi. Yenyewe ninashukuru Mungu sababu mimi chai nimepata. Unajua kuna mtu akinywa chai. Na mimi niko ninashukuru Mungu kwa sababu Mungu amenirehemu sijaweza kukosa. Nikiamini si jambo la kawaida. Mimi nimeona kuna Wakenya nchi hii tuko. Mtu akunywangi chai. Hata wengine mtu akulangi lunch. Hata mwingine ukiangalia kama hawezi pata hizo maji hata apati. Kabisa. Kwa hivyo mimi niko na jambo ya kushukuru Mungu ni kwa sababu mimi ninakunywa chai. Sijakosa. Kwa hivyo ninashukuru Mungu ni kwa sababu ya hayo. Imekuwa muda kutoka wakati tulipiga story mara ya kwanza, na imekuwa watu wakiuliza tunamtaka huyo mama kwa mara ya pili. Inakuwa ni furaha na tunafurahia kwamba umetupatia nafasi hii mara tena. Nitawaruhusu kama ni kitu kinasaidia mwananchi popote nchi hii. Ni kitu ya muhimu, mnatembea huku mashinani mfikie watu kama sisi ili tuweze kuambia wananchi yale tuko nao. Na wengine wasione katika hii safari kama wako peke yao. Waone wako na wengine. Na hata serikali yetu ijue huku chini kuna wananchi wanawahitaji na hata wanaelewa na yale yanaendelea. Tangu tulipoachana kuna mambo mengi ambayo yamekuwa yakifanyika. Tumeona kwamba kulikuwa na earthquake ambayo ilifanyika. Je, unazungumziaje earthquake ambayo ilifanyika katika nchi yetu ya Kenya? Earthquake ile ya siasa? Hapo hakuna earthquake, watu ni wale wale tu. Hawa watu ni wale tumeswea. Na mimi ile kitu ninaambia Wakenya ni waangalie kiongozi. Waziangalie earthquake, wasiangalie ile nguvu mtu iko naye, waangalie kiongozi. Hata mimi mahali nimefika ninaambia wananchi waangalie mtu ya maana sana kama MCA na governor. Sababu hao watu tutaishi na wao. Tutaishi na wao hapa. Kama saa ile kanzula yetu tunamuonanga. Hakuna siku nitaona wale. Kuna siku nitakutana na wao. Wachana na hiyo earthquake. Hiyo ni kutuonyesha ile nguvu wako naye. Hapo hakuna earthquake iko. Auoni kana kwamba Mudavadi kujiunga na UDA kana kwamba sasa ilipatia Hustler Nation mwanya mzuri wa kuchukua usukani wa nchi ya Kenya. Unajua Mudavadi, Mudavadi ni mwanasiasa. Ruto ni mwanasiasa. Ni kama Uhuru. Mimi sioni kama kuna mabadiliko sababu wameishi katika serikali watakuwa naye ile. Ile kitu naamini nchi hii itakuwa na revolution. Kuna kitu Mungu anatenda. Kuna maajabu itaonekana. Kuna generation itaondokea hii viti kwa lazima na ni Mungu mwenyewe ataamua. Saizi imekuwa ni wazi kwamba President Uhuru Kenyatta haonekani, hakuna nafasi yote ya kumuunga mkono deputy wake William Samoei Ruto. Je, unazungumzia jambo hili kivipi? Mimi hii jambo kwangu ni vei shangwe kindogo. Sababu unajua kiongozi wetu rais ni symbol of unity of this nation. Na wakati tunamuangalia ni wa kuunganisha. Na kusema ukweli, wakati anaenda na mlengo fulani ni kama anaacha Wakenya wengine wale watakuwa upande ule mwingine. Na hii ni mbegu itapandwa mbaya. For me, hata kama watu wanasema ni democracy, for me, mimi ningemuona isipokuwa ni vile siwezi muona. Ningemwambia kama anahitaji hiyo mlengo, hiyo ana support, amufadhili na amwachilie uwanjani. Angangane na huyu mwenzake. Waking'ang'ana at the end of the day, hata mbaki akilaumiwa, Wakenya hawata muona vile wale wako upande mwingine watamuona. Hawata muona kama kuna neno huku kwetu inatumianga inaitwa kudhinikania. Hawata muona kama ni kudhinikania anadhinikania Ruto. Watajua Ruto ashindwe mzuri na Raila, na Raila ashinde mzuri bila influence ya rais mwenyewe. Tunajua kwamba wakati huu kuna Uhuru Kenyatta amesema ya kwamba atatangaza ni kwa nini hamuungi Deputy President William Samoei mkono, na aseme ni wapi walikosania. Huoni kana kwamba yeye kujitokeza na kusema yale mambo itamnyima William Samoei Ruto kura? Mimi hata aseme kama inamnyima, hiyo ninaweza sema ni kuharibia mtu jina, sababu alikuwa na muda wa Ruto kustakiwa. Mimi sioni
kama hiyo ni jambo iko na haki, hiyo ni ile tunaita siasa. Na wanasiasa saa hii wanaongea hii sababu ni waongo, unawakuta pamoja. For me, kama kuna maneno ametenda ya mtu binafsi, hiyo hawezi kuja kutuambia hadharani, sababu vile ameona Ruto, hata Ruto anamjua. Si kumaanisha Ruto ajui weakness ya rais wetu na rais ajui weakness ya Ruto. Hawa ni watu wawili wanajuana. Na so for me, sioni kama itatusaidia, sababu kama Ruto ameiba angestakiwa. Naamini katiba yetu ni very clear. He is not above the law. Anapaa kustakiwa, amelekwe pale kwa kome. Astakiwe, tusikia ameiba hii. Adharani, apelekwe. Bila walipelekwa egi. Walipelekwa egi na wakarundi hapa. Na bado, uwezi sema mtu ni mwizi na hajakuwa proven ni mwizi. Uwezi sema mtu ni mwizi. So for me, hiyo ninaweza ita ni siasa. Na ni ile kuharibu baadaye ya siasa hii ya kishinda warundi wasalimiane. Sisi tumbaki tukiwa na uchungu mioyo. Tutakuwa na uchungu wale walikuwa bande ile. Sababu tulimbaki pale tukiambiwa huyu ni mbaya. Huyu ni mbaya. Kama kitambo tulikuwa tunaambia mara ile ni mbaya. Na hatujui alifanya nini. Kusema ukweli hatujui. Unajua tumeishi na hiyo mbaya. Kitambo saa hii watoe hiyo mbaya walituambia ya Raila. Na hatujui. Unaona hiyo ni kitu inaweza weka watu vindonda sana kwa mioyo. Kwa mimi kama viongozi kuongea, na ndiposa mimi ninaomba sana. Hata mara mingi kuna watu tunaomba na wao. Sababu ya hii inchi, sababu tumeona ile pale tulipitia. Kuna wamama tumeshikana hapa, tunaitwa Mase Ministry, tunaomba. Tunaomba sana. Sababu siwezi taka kuona wamama wakibeba mangunia na watoto wao wakikimbia. Sababu hii dalili ya hii siasa vile inaenda. Hata utaona watu wakihama bure. Utaona mangade zikienda hivyo, hata wa security waulize ni nini. Lakini uone watu wakihama, wakiwa na uoga. Sababu ya hii maneno, hiyo maongeo tunasikia. Hiyo maongeo zi mzuri, inatuadhiri, inatuumiza. Kama mimi ningekuwa rais. Na ni awe anataka Raila na ni democratic right yake, angemufadhili na anyamase, yani amupe resources Raila apambane na Ruto aangushwe hadharani, na Ruto hata laumu yeyote, na watu wale wako upande wa Ruto wataona huyu ni kushindwa, ameshindwa, na wale wako kwa Raila wataona hakuna influence yeyote, na watu watarundi wakuwe na amani na nchi itulie. Ile kitu ingine naomba kanisa iingilie na watu wote waombezi, sababu hii inji ya yuko mikononi ya wanasiasa, yuko mikononi ya Mungu. Tuingilie katikati na maombi, na viongozi wetu wa kanisa wanjaribu kuindavini kuingilia katikati. Watoe muongozo wa inji hii na waangalie Mungu anasema nini. Sababu hata kitambo, inji zile zinaendelea mzuri, watu uliza Mungu anataka nini na inji yao. Kwa hivyo mimi hiyo ndio ile kitu ninazapendekeza, sababu hata tukiendelea hivyo tuoni maana ya kupiga kura. Tupige kura watu waame. Tupige kura watu wabaki na vidonda. Haiwezi kuwa mzuri. Zungumzia kwamba saizi tumefika pahali ambapo wanasema kwamba farasi ni wawili. Kunaye farasi watatu wanaweza kujitokeza, kwa sababu Karozo Msioka amesema pia yuko njiani anakuja. Mimi sioni kama kutakuwa farasi tatu. Sababu hata kuzunguka hii Kenya si mchezo. Hii Kenya si kaunti. Na hata kumanenji kuita watu mkutano ya 5,000 si mchezo. Si mchezo, itabidi kujikakamua. Kwa hivyo hawa wanaume hawajaiva sana. Kalonzo ni wazuri lakini hawajaiva kiasi. Inabidi wanahitaji watu washikane, tuone inji, tuone mchanganyiko wa inji vile unakaa. Na otherwise ninafurahi hata kama kunakaa hivyo, kila milengo watu wamechanganyikana, makabila na hivyo wamechanganyikana, hiyo kinanifurahisha sana. Sababu hata saa hii unaweza ulizwa ni wapi hakuna watu hawa, ni wapi hakuna, uwezi ona. Na bado ninaona bado mambo, bado bunge ikivunjwa ninaona tutaona utofauti. Tunaweza ona utofauti. Kufikia sasa ambapo kwamba vyama vimeanza kuungana vyote kwa pamoja, je, unawasia gani kwa viongozi wetu ambao saa hizi wananuia labda kuingia vyama tofauti? Je, ni nini ambacho haswa wanaweza wakaangalia kabla ya kujiunga na chama fulani? Kujiunga na chama ama mlengo fulani lazima wajue hiyo mlengo, msimamo yake ni nini, na iko na maono gani ya nchi hii.
si kuenda hivi. Hata kuna neno wanafunzi wa Yesu waliuliza. Tena hata waangalie maeneo. Hao watu wanahitaji nini? Kwa sababu siasa ni interest. Siasa ni interest ya nakereke indimu ile. Wacheni niwaambie siasa iko na interest yake. Sababu hata sasa mimi mtu akikuja hapa aniulize, wewe ukitaka MCA kwa mfano unataka, nitamwambia ile kitu tunahitaji. Nitamwambia nikikuchagua ninakuwa ninatamania hii. Kwa hivyo ni mzuri tuangalie kama ni hiyo Kenya kwanza inasimamia nini, itatufanyia nini. Tuangalie Azimio itatusaidia nini. Baada ya hiyo, baada ya kuchaguliwa. Lakini si watuambie wanaunganisha. Wakenya tulijiunganisha sababu sisi tunapendana, hata ni wao wanatuleteanga shida. Sisi tumependana. Sasa si unaniangalia mimi? Mimi nimezaliwa huko, nimezaliwa mbali sana. Ukiniona hivyo unaniona. Ni mimi watoto yangu wowe wote waongee ile lugha my mother tongue, wanjukuu. Sisi tumeingiana hiyo njia ya kuingiana. Hata hawa ndio wanatuambianga nyinyi ni kabila gani. Sisi hatujuangi, sisi tunajua ni Wakenya sisi. Kwa hivyo mimi ninaomba wananchi wote waangalie mtu akiwaambia wachague ni nini atafanyia nchi, ni nini atabadilisha. Wimbo ni ile ile. Wimbo ni ile ile, lakini kama vile tunaambiwa hii ya kuanzwa chini, tufikiwe sisi. Ni ukweli, sisi yaza ikuwe ni ukweli. Ninawasa support hiyo sana. Ile inaanza chini, ati mimi nitakutwa na maendeleo hapa. Kuna mambo itafanyika mimi nikute si yuko pale pale. Yewe, na si kitu ninataka tupewe. Unaona kama sasa vile kumenyesha hivyo. Sisi ya tupandi na fertilizer. Ile mbeza ile mbe iko na fertilizer. Saa hii hatuwezi inunua. Niambie masawa yetu itakuwa na mwana. Tutaendelea maisha ikiwa hivyo. Ni nini itaboresha uchumi wa nchi hii tukue tuko na rahisi? Mambo ya maisha ikuwe rahisi. Tuwe tuko na uwezo wa kulipa NHIF. Mimi hata ninazikia hapa watu wakiambiwa NHIF. Nikajua hiyo ni ya wale iko pesa. Wale wako pesa. Na hawa watu Mungu awasaidie sana. Watembee waone Mkenya vile anasumbuka. Mtu anakosa kukula atapata 500 na NHIF. Mtu anakosa hata ajui anapata 20 wapi. Siku moja nilisikia rais akisema ate mtu hawezi pata, hawezi kosa 20. Umeingiza nini ili upate hiyo 20? Ni umekula. Hiyo 20 hata una hujakula, utasave siku gani hiyo 500? Uwezi. Tena tumesukumwa sana na fisi. Kama mimi mtu hata akipiga kengele aniambie. Na fisi inanisumbua. Ya shule ile iko hapa na hii iko hapa, na kama mtoto wangu angesomea Meru. Ni kweli, kama angesomea Naikuru. Ama hapa Naivasha, sababu kuna Naivasha shule national. Wacha ninashindwa na shule ya county. Sababu sina mapato, shule ni nzuri, lakini sina mapato. Lakini wanasema shule ni bure. Wewe, kuna usindanganyo. Kuna ile kiasi wanapeana, lakini shule yenyewe ukiangalia gharama zake. Kuna ile kiasi serikali inaweka, lakini si bure, usiwahi danganywa. Oi wewe. Kujua inanganywa, kuna kitu ya bure Kenya. Wanapopita wanasema ya kwamba kunasemekana kwamba deputy president anaweza akaibua kura na deep state. Je, jambo hili wewe unakubaliana nalo? Mimi sikubaliani naye sababu kuna Mungu. Si hata wale vile watu watachaguliwa saa hii kutoka kwa polling station hapa nyuma hapa tunapikianga. Kama hii form inapigwa picha na kile, si kuna ushahidi wa kutosha? Kuna ushahidi wa kutosha. Ni lipstick ni kufanya nini? Unless watu wale walikufa wapige kura na wale wamevutwa kwa register. Hiyo tu ndio ninaona inaweza saidia, ama anyang'anywa kwa nguvu. Na si maanishi ati deputy ndio anaweza pita ama Raila yeyote. Lakini mimi Wakenya mahali wamefika si wajinga. Hai Wakenya wanajua haki zao. Kwa nini ndipo stiki hii kukatana na maneno ya Maraga? Si state ilikuwa. Kwa nini ilikukataa maneno ya Maraga? Kwa nini ikukataa siku hiyo? Maraga aambiwe Maraga wakati ameovertan kura za urais zote na akasema tuende tena. Kwa nini siku hiyo serikali ilikuwa wapi kuiba? Mimi ni watu wana. Ile kitu iko ni watu wapige kura. Raila kama ndiye atakuwa rais, aachane na Ruto na milioni. Na Ruto aachane na huyu mwingine na milioni. Si waachane na
na 27 waachane na 20. Hata nyanga hapo 20 zii kitu. Lakini unaona kama wanaweza wakaachana na milioni moja kwa sababu inasemekana saa hizi Bwana Raila anazidi kukua katika central, anazidi kuinuka. Hiyo ni maneno ya kuambiwa ya mdomo ya tumeme. Si mimi iko hapa na iko ground. We, kuna maneno sitaki kuongea vijana. Kuna maneno ya uongo. Ile kitu iko, hatutachagua SUTI. Umeelewa? SUTI ni kusema vile kitambo tulivanywa na Jubilee. Kutoka juu mpaka chini. Tuliambiwa SUTI na SUTI hatukuiona. SUTI tukakuja hapa. Ma tukahakikishiwa. Hoi, leo hakuna cha hiyo. Leo hakuna cha hiyo. Leo hata wataona. Mbodhi kama kwa Azimio na kwa Unda utaonekana maajabu ile yeye. Kwa hivyo mara hii ni kazi. Kazi ndio tunachagua. Sasa hii tunachagua viongozi. Na hata hakuna kwa hakuna. Hata hapa kukiwa nomination tunaangalia mtu yule ako na uwezo. Na yule anaweza. Si ati tuambiwe ni huyu hatutapangwa. Hakuna kupangwa. Hakuna. Tena Mungu ataingilia. Mimi ninaamini Mungu ataingilia. Ninaamini Mungu ataingilia katikati. Sasa zungumzia kwamba tunatarajia uchaguzi utafanyika mwezi wa 8. Je, ni lipi ungependa kuambia Wakenya wakati huu ambacho tunatarajia kipindi cha siasa sasa kuanza rasmi? Mimi ninaomba wamama wote wale wananisikia ndio. Watoto wetu ndio utumiwa. Na watoto wetu hawajui wanasiasa wanabandilika ni wale wale. Leo ni maandui, kesho wanasalimiana. Kama juzi tulikuwa tunaona Mudavadi akiita Ruto mwizi, akisunguka huko, saa hii ni ndugu. Wale walimbaki kule, waliona nini, wanasiasa ni waongo. Na mimi ninaomba vijana wetu, musikumbali kutumiwa. Hii inji ikichafuka na hatuna ingine. Hawa watapanda ndege na watoto wao waende Dubai huko. Ama waende kwingine, inji zingine wakae na watoto wetu. Na sisi tutambaki huku, watoto wetu wakufe, na inji yetu economy ikue mbaya, tukue na watu wamekufa, innocent people. So mimi ninaomba, mwanasiasa hata kama umepewa shilingi 500, kula wewe 500 na kula yako ujue mahali utapeleka. Na usi, ukitaka kuombea mwenzako kula, enda uombe pole pole, uumbiri kama Yesu, uende pole pole hivi uumbiri. Ukikatazwa kula, wela ni budi, usipige mtu, na usikumbali kutumiwa. Nyinyi si watu wa kutumika. Watoto yao hakuna hapa. Hata wameinvest pesa zao wamepeleka nje. Kama wangekuwa wanatupenda, wangelete pesa zao zifanye kazi huko. Lakini watu hawana haja na sisi. Saa hii ndio wanatafuta sisi. Miaka hiyo yote walikuwa wapi? Na vile tunaumia, wamekuwa. Zungumzia mwanamke kuwa deputy president na mwanaume kuwa deputy president. Ni upande gani naona kama unaweza kula? Mimi ninaomba Hii serikali ichanganye. Tumeangalia wanawake wakifanya kazi kusema ukweli, tumeona kazi wanaweza fanya kama wanaume. Hii ya siasa hii. Na nimeona maofisi mingi ile iko wanawake, wengi wameperform. Sababu sinaona kama hiyo madhakome. Sinaona wanawake wale wako ma CS kule wamesimamia. Sinaona hata mashuleni, ma principals. Kuna mwanamke anaweza perform na anaweza fanya mzuri sana. Anaweza fanya mzuri sana. Mzuri na wengi percentage yao ni waaminifu. Ni waaminifu. Hawezi iba, wengi wanaume wengi wanaenda wanaiba sana. Si kumaanisha ati hawezi fanya. Wanafanya lakini wanaongozwa na tamaa. Tamaa. Wanakunja pesa ya inji wananchi inabaki. Kwa hivyo kama kuna mwanamke anaweza patikana kuwa deputy. Na asimame mzuri, mwanamke mwaminifu. Mimi ningependelea pewe hiyo nafasi na support hiyo sana. Na Kenya hii ni mwanamke yupi labda kwa maoni yako unaweza taka sana unatamani ya kuwe katika kipato kitu kama hiyo? Kama anaweza pewa. Unaona huyu Madhakarua? Madhakarua anaweza fanya. Madhakarua ako msimama. Madhakarua hakuna influencer anaweza fanya sababu yeye iko na pesa yake na ni msomi. Na tena ujue hii kiti inahitaji mawakili sana. Watu wanajua sheria. Watu wanajua katiba ya nchi inafanya inasema nini. Si ati sababu mimi nilikuwa daktari ati ninaweza enda pale ni kule si kutibu watu. Kule ni kusimama na sheria. Kule si kwa madaktari huko kwa deputy. Hapana. Huko ni usimamie sheria, usimamie katiba yetu, ulinde mtu
spade yetu spade. Na Mungu mtu wakati anasimama na hiyo kazi anaangalia na analinda wa Kenya na rasilimali za nchi hii, hata Mungu anambariki. Ah, tunashukuru kwa kipindi ambacho umetupatia kwa mara nyingine, mara ya pili tukaweze kupiga story, na tunajua kwamba tukihitaji tena bado utatupatia nafasi. Neno lako la mwisho labda kwa watazamaji wetu. Mimi ninaomba tukue na amani wakati wa siasa, tuombe kura zetu, tusikize watu, tusikize, ukisikia unasikiza mzuri, unasikiza Mungu mtu mzuri, kutoka MCA mpaka hiyo rais, unasikia manifesto yake, asivukuzwe. Kitambo tulikuwa na tabia ya kuvukuza watu, asivukuzwe, asikizwe, asikizwe, aseme vile yale yako naye na vile anafikiria, kama ni kutoka world level, anaachwa anaenda kwa amani, sababu ukimtukana ama umdharau siku nyingine atakuwa kiongozi mahali nyingine, na anaweza fanya mahali nyingine. Wacha hii ofisi ya siasa. Mimi naomba wa Kenya tukue na amani, na kanisa iingilie katikati hiyo tofauti huko na rais na deputy wake, uone kama inaweza rundi katikati, akue reverie, akae aangalie msibila vile inacheswa, aangalie siasa vile inaenda, aangalie na ili aweze kustaki watu kukua na nguvu ya ile authority. Lakini akiwa upande mmoja hata kuwa na authority, atakuwa na nguvu ya kustaki watu mzuri. So mimi naomba wa Kenya wakuwe watulivu, vijana wetu wasitumiwe, na tukae gangari na tuombe Mungu. Tuombe Mungu kutulie na uchumi ukuwe mzuri, wa Kenya waweze kukuza nchi yao. @David the teacher, endelea kusubscribe, kushare na kucomment.